Aye, where, the nanny? Oh, uko apa? Papa yao? Yes, governor. Nimefika. Bado umepotea? Niliambia watu waje kuniita former. Waniite farmer. Siku hizi hata mimi nimekuwa mkulima. Unajua? Ni former, ni farmer. Ni farmer sasa. Papa yao, unakuwa na mchezo. Naona uko na boxer mpya. Eh? Uko na boxer mpya. Pikipiki. Ningeshangaa chupa hapa ni ile ile tu. Oh, hujabadilisha? Yes, bwana. Sasa mnapanga namna gani? Unajua sasa mzee alituacha? Msame tuacha hata sijasikia ukiongea hapa. Nilikuwa niongee lakini sasa unajua mambo imenipata. Ikakuwa ngumu. Unajua hii maneno unasumbuliwa nyoro huku nini ukieleweke tangatanga inakusuina kuchanganya. Sasa siku hizi itakuwa kiangatanga. Kiangatanga. Tumechanganyika. Kiangatanga. Ukina kiangaza tangatanga. Sasa inakuwa namna hiyo. Anyway, sasa unajua mimi hata maneno ya Moi mimi ndio maana nimekutafuta. Sasa ndio tupange vile tutaenda hiyo mazishi. Hata tumeongea na huyu jamaa alinyorosha huyu wa Kiabu. Nyoro. Sasa tumeongea na yeye. Lakini kwa hii unajua Moi ni rafiki yangu. Ai? Moi mi, unaona 1948 akivuza barigo. Nipe uone. Yeye ndio alinivuza ABCD. Nazari. Huko moza punjapu wewe. Hiyo ni Nazari. Punjapu nilienda nilienda university. Nazari alinivuza ABCD. Mimi kiboko ya kwanza kulichapa shule ilikuwa ni hiyo ndugu ya Moi. Mimi ni mtu Moi tunajuana na yeye sana. Anatoka kuchapa na room. Yeye ndio alikuwa ananichapa na hiyo. Na ndio maana hakuwahi acha. Yes. Na sasa ikakuwa namna hiyo. Lakini kwa hii mazishi yake hii. Hii hata nimeambia watu nilikuwa nimeandika kwa nini kwa ofisi ya gavana. Kwa sababu unajua honestly speaking lazima tuongee ukweli. Lazima tujue. Kwa sababu sasa nilikuwa I wrote uliandika kwa Kiswahili. Niliwaandikia nikawaambia hii mazizi watu wa Kiabu wasiende. Kwa nini? Mimi sikubaliani nayo. Wewe Victor. Na hata ilikuwa nikuje kwako na niongee na Shibukizi huyu wa Canada. Chipukizi wa Canada. Wa Canada huyu nili. Nakata. Na hivi anakuwa wa Canada, anakata si Canada. Hiyo nakata hiyo. Kwa nini? Kwa sababu sasa unajua mimi ni mtu sipendi pombe. Ya nyuma umepikana nayo. Mimi pombe yani watu nimewapatia za certificate. Certificate. Sasa mazishi ya Moi na certificate za pombe. Sasa mimi pombe ni mimi unasikia kwa mazishi ya Moi walisema kutakuwa na mizigo 21. Watu ya Kiabu sitaki wewe. Kafana. Honestly speaking, lazima tuongee ukweli Victor. Atakutakuwa na mzinga hapo na namba ya Chipukizi tumwambie. Watu waache kuenda hiyo mazishi. Atakutakuwa na mzinga ngapi? 21. Na hiyo mzinga mimi najua ni gani. Mzinga hii itakuwa. Kwanza walisema ni mzinga 21 kali. Atikali. Walisema kali. Sikia hapo ana kava na forma au forma kava. Hiyo mzinga ni ya punduke yenye itapikwa tu kwa heshima ya mzee. Mimi najua ndio maana nimekutafuta manake wewe ni kijana unaelewa. Mzinga najua ni pombe. Wacha kunipeleka hivyo. Mimi ninajua. Unajua watu tuwezi peleka watu wakakunywa pombe huko. Hakuna pombe itakuwa hata mwenyako anakunywa pombe. Sasa utakunywa aje pombe? Lakini mizinga ni ya nini kama hiyo? Mizinga ni ya nini? Mizinga si ni ya kunipua kwa heshima. Nini anapewa straight parole kama former president? Analipuliwa. Ni bunduki italipuliwa kwa heshima, si ati kuna mizinga huko ati pombe. Sasa hiyo bunduki ndio inaitwa mizinga. Kwani mizinga inamaanisha nini? Ndio nilikuwa natafuta wewe hata nilikuwa nakuja nikuombe namba ya Shibukizi. Na juu sasa unajua maneno yake hii maneno ni ngumu. Yes. Bwana Kafana. Unajua siku hizo nimeoa. Acha maneno vitu vingine kwa nyumba. Uliolewa? You are a married couple. Honestly, drama tu nimeolewa. Ni ulioa ile nini? Nyamboke. Acha tuingie ndani. Nasema ametayarisha. Anapika kama ni wewe unapikwa. Hiyo niliona ni mkali. Ndio. Hata juzi niliona karibu akufukuze. Usiniseme hivyo. Wa kuimpish kama mimi. Ha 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 ha!